guys, like imagine unaosha vyombo hizo vyote unaziwekelea hapa. Huh, alafu pepo. Unazifanya nini sasa hivyo? Check it. Have you heard about the Bahati and Joy? Wama Joy. Joy. Wama Mato. Maeli eko no moe. Preparing mahuti for ngombez. Ndumweke interview haria. Nage. Ndumweke interview. Ndumweke. Guys, tumendea kuni zingine. Yeah. Ndoke alia drodo. Ndona ni ama dekia. Oh, the shamba tunakitanga eh. You correct me. Man is to error. And I it go like this. No we kido anie. No we hata kama sina ni chiu na mani. Una vocals. No we kido anie. No we. We dota uyo. Jesu mama na Bahati. You see your brother when you have. No we kido anie. No we. Lakini nikishika beat nitarudi. Sawa guys, subscribe, like, comment and share. Share. Yeah, waruku tulitoa unaona hakuna. Ona bosa kutire huko. Bosa zimetolewa zote. No bebe na nisiregete. Tunangoja mvua. Yeah. Wengine ndio wametoka shule. Ready guys. To cook supper. Na tunatoka kole. Na si tumetoka kuendea kuni. Lucky for you. Subscribe guys. Mureo hau no mura twirorera I ni hindi riu turahura boss. Ni mura kiona uria cirarumio. No si tiriraga. Tiriraga. Oginye rumio ruga kiona ki. Wa hutine. Without being beaten. When beaten, to remove the bean. Yellow beans. No, say Mahutine. When people say they want you to beat you like they are beating beans, this is what they mean. Kolumia tabo so. I'm going to go to the house.